anajaliwa kuipata Ramadhani, ile Ramadhani yenyewe peke yake yatosha. Ulama wanasema sumiya Ramadhanu liannahu yarmudu dhunub, imeitwa Ramadhani kwa sababu kutokana na jina lenyewe, maana yake Ramadhan ishtiqaq yake min ar-ramdha au min ar-ramdhi wa huwa al-harr, maana ya Ramadhani asli yake ni ramdhi, na ramdhi ni joto kali. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi ambao yarkudhu dhunub, unateketeza madhambi ya Uislamu. Tume al-madhambi, wewe ukitoka kwenye Ramadhani umetoka msafi. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatambia man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anayefunga Ramadhani na akasimama akajipinda na adala, imanan wa ihtisaban, akiamini kwamba kufunga ni amri kuu ya Allah, kisha akatarajia na thawabu kufunga ikhlas itiqaa wajhi llah. Mtume anasema huyu anasamehewa madhambi yote yaliyotangulia kule kufunga mwezi wa Ramadhani peke yake. Alafu changanya na ndani, fihi lailatul khairu min alfi shahr, kuna usiku mmoja ndani ya hiyo Ramadhani ni bora kuliko miezi alfu moja. Hebu angalia ndugu yangu Muislamu, ni kheri kiasi gani kuipata Ramadhani. Usiku mmoja huu ukiupata unaandikiwa hisabu ya miaka 83 wanavyokisia ulama, na Qur'ani imesema khairun min alf shahr, ni bora zaidi kuliko miezi alf. Na lugha ya alf, katika lugha neno alf linamaanisha wingi, wende ikawa zaidi ya hapo, min alf shahr. Wewe Muislamu atakana furahi na Ramadhani.